Hapa ndipo alipozikwa Sayyidatuna Khadija, mama waumini, mwanamke wa kwanza kusilimu, bali mtu wa kwanza kusilimu. Na kama mnaiona hapa ni hutwa ya Malik Yuna, maulama wakubwa waliokuwa wakisomesha katika haram ya Makkah, ambapo kwamba wanasabisha na madhhab ya Malik. Tumefika juu ya Jabal Nur. Kama mnavyoona kutoka juu ya Jabal Nur, naweza kuona takriban mji wote wa Makkah. Ni kilomita 4 umbali wake mpaka hapa Jabal Nur, na hapa ndipo panapopatikana Ghar Hira, kama mtakavyokuja kuona, sehemu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akija akitafara kwa ajili ya kufanya ibada. Uhud ni jina ya hili jabali. Hili jabali mnavyoliona hivi lina urefu wa kilomita 7, na hili ambalo kwamba tuko juu yake linaitwa Jabalur Ruma. Ghazwat Badr ndio siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameita Yaumul Furqan, siku ya kufarikanisha. Huu ndio Masjid al-Jum'a. Masjid al-Jum'a ndio msikiti ambao kwamba kumesimamishwa Jum'a ya kwanza ndani yake. Tupo katika sehemu inayojulikana kama Baqi'u Misr. Baada ya Baqi'u ile ambayo kwamba ipo katika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokusanya masahaba 10,000. Baqi'u ya pili inasemekana ni hii ambayo kwamba tuko ndani yake, ardhi ya Bahnasa katika Sa'id ya Misri ndani ya nchi ya Egypt. Sayyidatuna Maryam pamoja na mtoto wake Sayyiduna Isa alayhi salam wakipita katika nchi hii ya Misri walifikia hapa pia Bahnasa.